Ayo Nishai. Nishai. Nabii. Mambo vipi? Tembea mtoto kiu. Kosa brother. Kaza tuongee kidogo. Kaza malinda. Tuongee. Usiongee hivyo. Inakuaje? Safi mambo vipi? Safi nabii. Uko poa? Niko poa. Nakula suti leo bro. Full. Hivi vitu vyangu hivi. Mimi na swali kidogo bro. Nabii, una swali? Na swali kidogo ya. Swali. Hebu nipe tofauti ya mwanaume mwenye sauti nene na mwenye sauti nyembamba. Mwanaume mwenye sauti nene na mwanaume mwenye sauti nyembamba. Yeah. Mwenye sauti nene, yani kiufupi nitaga ni vocal. Yes. Vocally. Yes. Yani unaweza kawa unamchukua shingo ya baby umeweka shingoni hapo umeweka afu na baby I love you nakupenda. Vipi uliweka ulifuga mikucha yako baby? Unaona ile sound? Yeah. Sauti nene vocally. Yeah. Yeah. Ila hawa wanaume wenye sauti nyembamba. Eh. Hawa ni mashosti. Eh? Mm. Ayo Nishai. Nishai. Nakuaje? Mambo vipi? Safi kwema. Uko sawa? Niko full nabii. Niambie brother. Hatari tu. Umependeza sana. Na shughuli zangu. Asante. Na swali moja ndugu yangu. Uliza. Unawazungumziaje wanaume wenye mkono wa bilika? Wanaume wenye mkono wa bilika? Ndio. Wale wabaili. Ndio. Tena wananichukia nini nani siwapendi. Tabia sizipendagi. Okay. Wale wana tabia kitu kimoja. Yaani mwanamke akikuomba pesa, yeah. Wana tabia kusema kwamba una nyumba hela mimi babako. Okay. Mwanamke atika pesa. Okay. Era mwanamke. Okay. Ili mtunze mwanamke ndio jukumu lako. Lakini okay. Wanaume wenye mikono mabilika wale wabaili wakiomba pesa tunasikia una nyumba ya mimi babako. Hey. Sasa hawajui kitu kimoja. Wewe mbona ukitaka kwenda kumnyonya mwanamke ziwa yule mama yako? Eh? Mm.